Mtazamaji, pameweza kushuhudiwa makabiliano makali baina ya maafisa wa polisi na wananchi ambao walikuwa wameingia kwa mabarabara kuweza kulalamikia hali mbaya ya maisha. Maafisa wa polisi hapa upande wa Uasin Gishu ndani ya Nandi County waliweza kuwarushia wananchi vitoo za machozi ambao walikuwa wanaandamana kwa mabarabara na kuweza kufunga mabarabara magari yasije yakapita, kwa sababu hali mbaya ya maisha hapa nchini imeweza kukaa mbaya zaidi. Ukiweza kuangalia eneo la Nandi, Uasin Gishu ni ngome yake Rais William Samoei Ruto. Pia Uasin Gishu ni mahala ambapo tunajua kwamba mahindi yanapandwa kwa wingi, lakini sasa hivi wakaaji wameweza kuingia kwenye mabarabara wakiwa wanalalamikia, wakiwa nasema kwamba ni heri unga uweze kurudishwa mpaka shilingi 70 jinsi ambavyo Rais William Samoei Ruto aliweza kuahidi kipindi cha kampeni. Wakaaji hao waliweza kusema kwamba ukiweza kuangalia kitu kama gasi ya kupikia, mafuta ya kupikia, sabuni, chumvi ya mboga, mpenzi mtazamaji, imeweza kupanda bei, kitu ambacho kimeweza kuwalazimu Wakenya wengi kuweza kuingia kwa mabarabara na kuweza kuandamana. Pia Wakenya hao waliweza kugusia swala la ushuru mwingi hapa nchini ambao wanatozwa, na mwishoni mwa mwezi huwa wanatoka bure, yani wanaenda nyumbani bila hela yoyote ambayo wameweza kufanyia kazi mwezi mzima. Mpenzi mtazamaji, ukiweza kukumbuka Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kuipea serikali ya Ruto makataa ya siku 14 waweze kutekeleza yale mahitaji ambayo wanataka, kama vile chakula kiweze kupunguzwa bei. Kuna yale marekebisho ambayo yanafanywa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya yaweze kusitishwa mara moja, na kama si hivyo wataweza kuingia kwa mabarabara. Mpenzi mtazamaji, hivi karibuni maongezeko ya maandamano yanazidi kushuhudiwa, aswa siku ya Jumatatu Wakenya walipoandamana mpaka katika afisi za naibu rais Rigathi Gachagua upande wa Nairobi, wakiwa wanalalamikia hali mbaya ya maisha. Siku ya Jumanne tuliweza kuona kikosi cha Eric Omondi wakiwa wanaandamana. Siku ya leo upande wa Gatundu pia wameweza kuandamana. Pia siku ya leo upande wa Uasin Gishu wamesema sasa yametosha. Je, wewe unaona kwamba suluhu ni kuandamana? Zidi kupiga subscription.